halitoki na kufanya wanafunzi ulimwenguni kote. Angalia nguvu yako kanisa. Bila nguvu huwezi kutoka. Lakini alama ya kanisa linalofikia ulimwengu ni kanisa la Kipentekoste. Kanisa la Kipentekoste maana yake nini? Ni kanisa ambalo limejaa nguvu. Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Niulize kanisa la Kipentekoste, nitakuonyesha mitaa ambayo imefikiwa, nitakuonyesha maeneo ambayo yamefikiwa na neno la Mungu. Hii ndio dalili na nguvu ya kanisa la Kipentekoste. Kama kanisa limekaa mahali pamoja dormant halitoki, kuna maswali mengi ya kujiuliza kama hilo kanisa ni kanisa la Kipentekoste. Roho Mtakatifu aliposhuka kutoka mbinguni, aliingia ndani ya wanafunzi, milango ikafunguliwa, wakatoka. Kama nilivyotoka Betheli baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kuja juu yangu, nikaenda Msumbiji. Kama nilivyotoka Msumbiji kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nimerudi Majoe. Alama kubwa ya kanisa la Kipentekoste ni ile nguvu ya kutoka Yerusalemu. Niulize kanisa la Kipentekoste, nitakuonyesha matawi mapya yanayoanzishwa kama ile la kambi ya Msamaria mwema. Oh, haleluya, Amen. Nguvu ya Mungu wapote iliposhuka, watu hawakukaa, walijaa nguvu na kuondoka. Yesu akasema, basi enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Ndio maana asubuhi nimekwambia kanisa ambalo alifundishi, mchungaji ambaye hafundishi, askofu ambaye hawafundishi watu wake, mchungaji ambaye hafundishi watu wake, mwinjilisti ambaye hafundishi watu wake, mwalimu ambaye hafundishi watu wake, huyo ameuacha msingi wa kanisa la Kipentekoste ulimwenguni. Inabidi turudi kwenye msingi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Yesu aliagiza tufundishe. Kwa hiyo ninakuita mtumishi mwenzangu, ninaliita kanisa la Mungu ulimwenguni kote, turudi darasani tujifunze. Ndio maana tuko hapa kwa agizo kuu, na tukitoka hapa tunaenda mahali pengine, tunafundisha wanafunzi, tunaugeuza ulimwengu umfananie Kristo. Na mchana huu ujumbe ambao nakuja nao ni falsafa ya huduma. Tunapozungumzia falsafa, tunazungumzia combination ya mambo kama 6. Tunapozungumzia falsafa, tunazungumzia mfumo wa maisha ambayo mtu umechagua kuishi. Tunazungumzia mfumo wa maisha ambayo umeupanga tangia mwanzo, kwamba mimi nitaanzia point A, nitamalizia point Z. Kuna wanafalsafa wengi katika sayari ya dunia, watu ambao walibuni mambo, watu ambao walifanya mambo makubwa. Mmoja wapo ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Alikuwa na falsafa yake ya huduma, alikuwa na utaratibu wa kuwaita wanafunzi, alikuwa na utaratibu wa kulianzisha kanisa. Hakuanza pasipo mpango, hakuanza pasipo na maono au dhamira. Alikuwa amedhamiria ile dhamira kuu ya kuzaliwa kwako, au kusudi kuu, au lengo kuu la uwepo wako. Tumeanza asubuhi na dhamiria nini? Jina la Bwana libarikiwe. Lengo kuu la kanisa ni nini ulimwenguni kote? Kusudi kuu la kanisa ni nini ulimwenguni kote? Ndipo falsafa ya huduma ya kufanya wanafunzi. Tunazungumzia juu ya msumari. Kinaweza ikawa ni kiumo kidogo sana, lakini kinapokosekana kinaweza kikaleta hasara kubwa katika mradi mzima wa kilimo. Hebu waza, unayo trekta nzuri mpya, ina tela jipya. Ili tela na trekta viungane, kuna kifaa kidogo kinachoitwa msumari, ambacho kinaweza kikawekwa pale ili injini na tela viweze kuvuta pamoja. Hebu sema msumari. Napozungumzia falsafa ya kufanya huduma, naongelea msumari ule ambao unaliunganisha tela kwa kuamini katika kufanya wanafunzi, kwa kuamini kurudi katika Mathayo 28:19 na 20. Nenda fanya wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Lazima katika falsafa ya huduma ya kufanya wanafunzi tujue Yesu aliamuru kifanyike nini na kanisa linafanya nini leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama atikifanya kile ambacho Yesu alisema tukifanye, tumetoka katika mfumo na falsafa ya huduma ya Yesu mwenyewe, tunafanya mambo yetu. Nikakwambia, kama unakuja hapa kanisani au jifunze kitu, Yesu anasema katika Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ulimwenguni kote Yesu analialika kanisa tujifunze kwake. Alifanyaje huduma? Alitendaje miujiza? Alihubirije injili Yesu? Na mimi leo kama Sakaya, na wewe leo unafanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia kisha kufanya uinjilisti kutoka hapa tulipo na kwenda ulimwenguni kote. Ndio maana Yesu alianzia pale Yerusalemu. Leo tuko Tanzania. Hii ilikuwa ni falsafa ya huduma ya Yesu Kristo. Wewe kanisa lako limetembea au liko dormant? Kanisa lako linafikia vijiji au limesimama? Umetoka nje ya msingi. Mchana wa leo unatakiwa urudi katika msingi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia falsafa ya huduma ya kufanya, inaweza kawa ni nzuri, ina jembe zuri, inaweza ikalima, lakini kama ule msumari haupo, trekta litakuwepo, tela litakuwepo, kazi haifanyiki. Trekta ni mfano wa nini? Trekta ni mfano wa kanisa. Kanisa lina injini kubwa. Kanisa kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya kazi njema, kama vile ambavyo trekta imetengenezwa kutoka kiwandani, iko safi kwa kila njia, imejaa mafuta, dereva yupo anakanyaga, lakini shamba kazi haifanyiki. Jembe ni nini? Jembe ni nini? Tela ni nini? Ni ulimwengu. Kanisa linatakiwa liuvute ulimwengu, utoke kwenye dhambi uje kwa Yesu, kama huu msumari wa kufundisha ulimwengu. Ndio maana Yesu alisema nenda fanya wanafunzi mkiwafundisha. Kwa hiyo kama kanisa alifundishi watu wakaijua mbingu, kama kanisa alifundishi watu wakaijua dhambi ni nini na kuiacha, watu wataendelea kukaa katika dhambi. Ndio maana Mungu amenituma hapa Majoe, ndio maana Mungu amenituma hapa Kivule, nikufundishe umtumjue Mungu, uijue dhambi uikimbie. Nijue dhambi niikimbie. 55:6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Oh, haleluya, amen. Anapatikana hata hapa Shalom Gospel Assembly. Kama ukimtaka Bwana anapatikana. Katika Zaburi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Anapatikana, nguvu zake zinapatikana, lakini anahitaji mtu mmoja mwenye kiu, anahitaji mtu mmoja mwenye nguvu ya kumtafuta. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hata hapa anapatikana mchana wa leo. Wewe ambao umekuja mahali hapo ukiwa na shida, ukikutana na Bwana shida yako imeisha. Utashangaa mtu anakuja kwenye ibada hapa amelala.